Hata kwa msitu ni mpandishe nini? Makoroba ni mpandishe msitu. Yani amuachilie. Upandishe Diana. Eh! Hey, bwana wewe, hiyo ndio korapo. Anaitwa On Songo, sijui kama unamjua. Eh, hey, aka ka comedian. Eh. Hey. Nicholas Kiyoko. Ni kijana wa Songo. Nicholas Kiyoko. Ile kipindi. A lot more is coming back. Para sulio. Eh. Mwenye tulitaka kufanya na yeye Kenya hapa ni party. Lakini nikapata party anaenda nje. Sasa tangu arudi acha niongeleza. Naona ni Diana peke yake bibi yake anaenda. Sisiki kizungu lakini naona akifanya hivyo. Ni msanii pia. So ungependa kufanya collab na Diana? Eh, akipenda. Bora party amwachilie. Unaona kama ile nilifanya ya kipu sikisi yuko ya Fade the Rue. Ile tulikimbizana kwa muzitu. Sasa party amwachilie kwa uwanja. Tufanye maneno. Hata kwa msitu ni mpandishe nini? Makoroba ni mpandishe msitu. Yani amuachilie. Upandishe Diana. Eh! Hey, bwana wewe, hiyo ndio korapo. Korapo uwezi kuchia hapa na hapa na barabara. Barabara sima kupandirie. Umupepe, akupepe, hiyo ndio korapo ya barabara. Diana akubebe. Eh! Hey, na mimi ni mupepe pia. Walisema mashabiki walisema lakini sijachua vile wanapanga. Mimi msanii yoyote akisema tufanye collab na chia chiria bwana. Kwa sababu hii talent ni Mungu ametoa na nguvu ni ya Mungu. Kwa hivyo nikiwa na nguvu lazima nifanyie kila mtu. Kuna kijana mmoja Mkisii anaitwa On Songo, sijui kama unamjua. Eh, aka ka comedian. Eh. Kanafanya kazi mzuri ama vipi? Kanafanya kazi mzuri. Wasa kabla acha kuwa famous. Nilimwambia ukianza kufanya comedy ya Kiswahili, my friend utapiki. Kwa sababu kuna kwa Kisii huko kama On Songo wanaiga Kisii, yani wana act Kisii. On Songo wakati alichomoka na Kiswahili alipiki. Paka kanirudisha wakati alifika huko Citizen. Kaniambia hii maoni uliniambia bwana, nimeona matokeo. Nani alimpeleka Citizen? Eh, huyu Hassan Ruru. Anaitwa Hassan? Lulu Hassan. Na Ruru Hassan. Okay, ungependa kumtumia message gani hapo kwa kamera? Eh? Ungependa kumtumia message gani On Songo? On Songo. On Songo, my or comedian include On Songo. Weka yani ukifanya kazi kana nguvu zako zote, weka mafikirio yako hapo wote na utainuka. God bless you, God will make you somebody tomorrow. Unajua ukimba sana Mungu wako na wewe. Usikobi mtu ukikuja style yako, Mungu wako na wewe. Okay. Utakia kuja kwa ngoma yako ukicheza cheza huko ukiingia kwa matope ya kuambia watu mbwakini. Sasa nikikararia si kwa Kisii watasema nimeua. Unajua kazi yake anaambia watu wache mbwakini. Huwezi penda kuambia kitu kama hiyo. Niliona kiweka so alafu akanasema embaramba toka juu ya miti bura lipuki. Thank you so much embaramba. Eh. Wote mafans wote subscribe kwa watch YouTube channel hii. Each YouTube itaweza kuinua msanii, itaweza kukuinua. God bless you. Ntakuja kwenu pia. Thank you.